Raila na Uhuru wakikosa kazi ya kufanyia wananchi, wakuje wafukuze locust. Wasitulete. Tumekubali BBI sawa. Kampeni ya nini? Sisi tuko na shida zetu kama wananchi. Wanafunzi walipita wako nyumbani. Barabara ni mbaya. Shida ni mingi. Kama Kapswar ward kuna shida ya magonjwa. Si watu wakuje Ruru na Raila, musitucheze nani? Musitupime akili kama wananchi wa Kenya. Mukikosa kazi, lala na ufikirie. Ngoru watch mui. Lala mwanaume na ufikirie vizuri. Wa Kenya si wakuchezea. Na musituchoche kama wa Kenya. Musituchoche kama wa Kenya, tuchukue sheria mikononi. Our passports ndio iliwaweka kwa state house. Na mambo ya kuchokoza Ruto, my friend. Fikiria mara hii. Kama ni mwisi ni ya mtu. Kama ni mwisi sisi hata ni wezi. Na sisi ndio tulikupitisha Uhuru uende ndani. Kama Ruto ni mwisi hata sisi wezi tulikuweka ndani. Kwa hivyo tuwache sisi. Wachana na wazingishu. Wachana na Rift Valley. Hiyo neno ya kusema Ruto ni mwizi ikome as from today. Nimeongea kama mwanamke tosha. Heshimu nani? Heshimu Ruto. Na Raila, I want to warn you publicly in press that deputy president is your own deputy president. Hakuna deputy president mwingine unless otherwise. Na kama ulipitia mlango wa nyuma kuingia ndani ya serikali, tutakutoa kwa fucho. My friend, raundi ya tutaki mchezo. This is 2020. Iye ya baraka. Mwaka ya baraka. Kila kitu ni dapo dapo. Tuliza boli wanasia.